7200 na nini. Yo. Na sasa na fries. Ni ya mtu. Ni ya mtu kama hii. So guys, we are nakula ugali juni mloya. Mimi naona ama unataka to share. Endelea. Yeye ni tisa mara na. Yeye ya fries kwa mtu. Kwa kuleta kitu ku kujipanguza mkono. Hapa nauliza. Sikiliza. Leo una change the dance. Chalo. Mila nauliza soda. Soda. Unakumbuka mochi? Mila nauliza. Unajua tunaweza tisha na kubwa mochi na nini? Ametoka popi. Now we can dig in. Yeah, we can dig in. Dig in. Yeah. No, the jam. No, no, no. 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 No, no, I'm going to go to the house. Was it not about food?